Asanteni. Kwanza tunaelewa ukubwa wa mechi kwa hizi past miaka miwili mitatu, tunajua Yanga alikuwa bora zaidi, lakini sisi tunajaribu ku upset ile mwenendo wao. Kwa tumejipanga vizuri, tuna majeruhi watatu tu, lakini morale ya timu na matukio yote yaliyotokea hivi karibuni, naona morale iko juu. We are ready kupambana kesho. Karibuni kwa maswali. Swali kwa mwalimu. Mwalimu, umekiri kwamba ulikuwa bora kwenye msimu hili uliopita na nafahamu hilo, pengine kwa ukiri utarajie mchezo wa aina gani? Utarajie mchezo wa kupambana zaidi, nadhani kuwanyamazisha washabiki wao, kwa sababu wale washabiki wanaongeza nguvu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuweza kuweka kimya mashabiki na tuanze kuimplement plan yetu. Swali la pili. Sawa, ni kwanza agree kwa maandalizi na kwamba tumesema kwa mechi, lakini nitakwenda kucheza mechi kwa kwenye nchi yenu kwa ufundi, hamna uzoefu wa soka Tanzania bara, hasa kwa misimu miwili mitatu ya nyuma iliyopita. Sasa tunafahamu ushafundisha, lakini kwenye misimu ya nyuma zaidi ya hiyo, pengine haiwatii uoga kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Azam, ugeni wenu kwenye ligi, kwa sababu mnaounda benchi la ufundi kwa hivi sasa hakuna mtu ambaye labda ana karibia msimu mmoja ndani ya Azam? No, sioni hivyo, kwa sababu wachezaji wetu ni wale wale wanaocheza ligi kila siku. Kwa hiyo for me, yani ni kitu kwa sisi kukaa kwenye bench pale ni kitu rahisi, kwa sababu tunaamini wachezaji wetu wametoka kwenye ligi hapa hii, wapambanaji. Kwa hiyo tumi, hatuwezi kuzungumzia kama Yanga ni bora sana uanze kuogopa. Hapana, hamna kitu. Tuko tayari kushindana, kupambana, na tukiweza tuchukue point tatu. Coach, kwenye mechi ambayo ilipita ambayo ulisimama ama mliteko baada ya mwalimu kuwa mwingao wa bench, ilionekana kuna improvement hasa kwenye attacking, kwa maana kulikuwa na kasi zaidi baada ya kupita mstari wa kati. Tumeona vile ambavyo timu ilikuwa inacheza kwa observation yangu. So, nataka kujua hilo ni eneo pekee ambalo baada ya kuteko kwa nilifanyia kazi kwenye hichi kipindi kifupi, ama kuna maeneo mengine ambayo yamekuwa yakitiliwa mkazo kwenye maboresho ya chini? Of course tumeongeza kwa coach Abdi apotoka, tuliona kuna mapungufu kidogo tukaongeza. Kwa hiyo ni constantly kila siku tunafanyia kazi. Swali ni Tariq. Ndio kipi kutoka Sportex. Mwalimu, samani hapo unatajia kwamba kuna majeruhi watatu. Nilikuwa napenda kujua kama unaweza kutajia miongoni mwao. Alafu waliangu mimi kwamba mechi ya kwanza ilishinda. Mechi ya pili ikawa sare. Tarajia nini kwenye mechi ijayo kwa namna ambavyo wachezaji walioumia? Nadhani ni Kola, Mwiguna na Akada, hao ndio watatu. Na sisi tunataka cha kwanza lazima tuweze kupambana nao, kisha kuweza kupambana nao chochote kinaweza kutokea. Of course tuko kwenye ligi, Yanga timu kubwa, Azam timu kubwa vile vile. Kwa hiyo ile wataanza vizuri na kumaliza vizuri ndio ataonekana mshindi wa mechi hiyo, lakini sisi tunataka point tatu. Swali la mwisho. Tarajie kuona timu inaupambana, win every tackle, win every header, win every situation uwanjani. Nadhani tukifanya hivyo tutaweza kuibuka na point tatu.